na hiyo inagawa maneno ya pesa ya nchi. Sasa Marianne, nataka ni mutume nyinyi kama candidate kwake, kwa sababu kuna kitu anafanya sio mzuri. Kwa sababu akikaa anapita ofisi yangu, anasema, chairman, nilikuwa napita tu hapa kuleta salamu ya Aldai. Nikifikiria amemaliza, ananiambia shule ya Chemobo inataka pesa, maji ya Aldai constituency, stima ya Aldai constituency. Nikifikiria amemaliza, barabara ya Aldai constituency. Mimi nawatuma kwa mheshimiwa Marianne, mumwambie awache kutaka achukue pesa ya nchi ya Kenya yote alete constituency moja inaitwa Aldai. Situ mwambia awache. Haya, kwani ni nyinyi mnamtuma afanya hivyo? Achukue pesa yote alete Aldai kabisa, ni nyinyi? Na nyinyi ni watu wazuri ama ni watu wabaya? Marianne, chukua yote leta hapa basi. Lakini hii ya pili munisikize vizuri, na tafadhali hii mkuwe upande yangu. Marianne akiitwa na president ampeleke pahali, ameenda state house. Marianne, mnajua kitabu alikuwa anafanya ofisi ya president akiwa deputy president. Huyu Marianne anaitwa na president state house, ameitwa kukunywa chai. Sasa badala ya pay president muda anapumzika akikunywa chai, huyu Marianne kwa dakika moja anaongea maneno paragraph kama sita. Na ukisikiza hapo akiongea, wewe mheshimiwa president, maji ya Aldai, akikaaka mata ya sijui pahali fulani iwekwe, akikaaka stima iwekwe, yote Aldai. Tafadhali mwapieni mheshimiwa Marianne akiwa na president, anawacha president anapumzika vizuri akikunywa chai? Si mtamwambia awache? Kwa di hapa niko peke yangu. Mumemwambia aendelee? Asubue president. Akiona maneno ya hapa niko Kobujoi. Si mliona president hapa juzi? Mnafikiria ni nini? Alisukumwa na Marianne akazipata Aldai constituency. Kwa sababu huyu anasukuma sisi sana. Sisi mwambia awache kidogo kidogo hivi. Marianne, endelea, subua president, leta pesa yote hapa. Wadosi wako wamesema. Sasa yangu ni machache sana, na nitakuwa sequential. Ndio nisiongee maneno mengi. Ya kwanza nitawapea ka story. Tusikizane sasa. Hii ka story hatujafikia ya hii, so I can move around. Hii ka story, kijana huko nyumbani, hebu sikizeni. Kijana alilelewa kwa familia, nyumba yao ilikuwa nyumba ya matope. Baba yake alikuwa carpenter wa kushona na bao. Mama yake alikuwa ile tunaitwa peasant farmer, wale kama mama wetu hapo tu kwa shaba, subsistence farming. Huyu kijana akafika siku moja, akaenda class 6. Akiwa class 6, kwa sababu kwao ilikuwa shida sana ya pesa, akaona yeye anataka atajirike mapema mapema. Akaweka kioski ya kwanza akiwa class 6, ndio apate pesa ya kujilisha na kusaidia wazazi. Huyu kijana kuweka duka, baba yake yule alikuwa carpenter, akaona kijana tangu aanze kuguza pesa, masomo haigi vizuri. Akafanya nini? Baba yake akamwambia wachana na duka kwanza usome. Kijana akawachana na duka, akaendelea kusoma. Vile alifanya class 8, kama shule ambayo iko hapa karibu, kijana akapata max, akaitwa shule mzuri sana ya extra county. Kuitwa shule ya extra county, wazazi wake wakafurahi sana, kijana yetu amepita shule na ameitwa shule mzuri sana, inaitwa Kiagodho ya kule kwao. Kama ameitwa shule mzuri, wazazi kufugua page 2 ya ile barua unapewa ukiitwa shule, admission letter. Page 1 inaonyesha kwenye umeitwa. Page 2 inaonyesha utaenda na nini huko mpaka school fees. Vile walifugua page 2, wakamwambia kijana wetu, tunakupenda lakini hapa hatutoboi.
akaacha kupelekwa shule ya extra county, akapelekwa shule ilikuwa karibu na kwao, inaitwa Kiabugi, shule ya chini. Akiwa kule, maneno ya school fees ikaleta shida sana akisoma pale. Ikabidi akiwa hiyo shule ya sekondari, alikuwa anasonea wanafunzi wengine viatu ndio apate fedha. Wanafunzi wakienda break, yeye ndiye anawauzia mikate apate kafedha ya kujilipia school fees na kusukuma maisha mbele. Kijana hakukufa moyo, akaendelea, akafanya form 4. Vile alifanya form 4 na hiyo mashida yote, kutoka hiyo shule alikuwa na fees balance ya 30,000 yeye akitoka hiyo shule. Akaitwa hiyo shule, akakuwa librarian, ndio alipe ile school fees balance ambayo aliacha. Lakini kwa bahati ya Mungu, huyu kijana ile shule alienda ile shule kidogo, akakuwa tu ni yeye peke yake hiyo mwaka alifanya KCSE, akapata B plus na akaitwa university. Yule kijana akaenda university inaitwa KU, Kenyatta University. Kijana kufika kule na ametoka mashinani kule ndani kama Aldai, kijana akaenda kama amejijaz na akasimama kiti, akachaguliwa kule, akakuwa student leader. Yeye ametoka kijijini, hata kama kizungu yake ilikuwa ni kama lugha ya mama, akaongea hiyo kizungu kobokobo, akachaguliwa. Kijana akaenda akatoka Kenyatta University, kijana akaandika kitabu akiwa second year in university. Second year, kitabu kama hii imeandikwa na our motivational speaker bwana Kirimo Ruto. Akaandika kitabu, sikizeni hapa, akaandika kitabu ilikuwa inaitwa How to Succeed in High School. Hapa nyuma huyu kijana na alikuwa second year university, akaandika about the author. Ukiangalia kitabu ya Kirimo, hapa nyuma iko kapicha imeandikwa about the author, jina na author ni nani. Kijana akaandika hiyo kitabu akiwa second year. Hapa nyuma about the author akasema I'm a student doing economics in Kenyatta University, na akaandika hapo future MP. Kijana akaenda akamaliza university, akaanza biashara. Huyo kijana aliandika kitabu. Yule kijana alizaliwa kule pahali nilipowaambia. Huyo kijana ndiye ameendelea hivyo, ndiye amesimama mbele yenu, anaitwa Dede Nyoro. Nataka niwaeleze nini kwa hiyo maneno. I wrote a book when I was second year in campus. And in that book where you write about the author, I wrote about Dede Nyoro ETC. The last sentence was future Kiharu MP. Now the person is standing before you as the Kiharu MP today and the chairman of budget in Kenya. But nataka mchukue maneno gani tukisoma hiyo maneno yote. Iko story nilisoma kidogo, nataka niwaachie. Nilimewaambia maneno yangu ni kidogo sana. Siku moja kule Japan, ikakuwa na kijana alikuwa na doto ya kukua champion wa taekwondo ama judo ama martial arts. Kijana akiwa na hii dream, siku moja wakaenda na mama yake kutembelea anko yake. Huyu kijana wakienda na mama yake wakapata accident barabarani, na kijana akagogwa mkono, ikaumizwa sana, ikabidi atakatwa the left hand yake. Lakini bado wako na doto ya kuwa champion wa martial arts. Martial arts ni kama karate, mnaona vile inachezwa. So unarusha. Kijana hakukufa moyo, bado akaambia mama yake, I want to become a champion of martial arts. Mama yake akamwangalia, akamhurumia, akamtafutia mwalimu wa kumfundisha martial arts ama karate. Mwalimu akamfunza wiki ya kwanza. Mwalimu akamfunza style moja ya kupigana na karate. Wakienda wiki ya pili, kijana akauliza mwalimu, we unanibeba aje? Umenifunza hii style last week. Please change another strategy. Unifunze mingi ya kufight karate.
Mwalimu akamwambia, we nyamaza, just follow what I am doing. Wakaendelea. Wiki ya nne hajabadilisha. Alifunzwa only one style ya kufight karate. Ikafika time ya championships. Vile mashule munaedaka games, munaeda games shule fulani. Ikafika, wakaigia kwa ring ya kupigana. Wakaigia kijana ya kwanza ya shule different. Huyu kijana na akona mkono moja, ilikatwa kwa accident. Akapiga kijana wa kwanza, akaagusha chini. Kijana ya pili, akaagusha chini. Mpaka ya mwisho, akaagusha chini. And the boy was declared as the champion in that day. Wakienda nyumbani, kijana akauliza huyu mwalimu, samurai. In Japanese, wanaita samurai. Samurai. How comes nilipiga hao vijana wote? Listen to this. Mwalimu alimwambia, nilikuambia wewe usijali, kwa sababu nilikuwa najua na kufunza ile style gumu sana ya kupigana karate. And for anyone to defeat you, ukipigana na hiyo style nilikufunza, ilikuwa inabidi akushike mkono yako ya left, na ni ile hakuwa nayo. Have you understood? Many times we keep on blaming God. Ile kitu hauna, diyo unaanza nayo kwa maombi. Mungu, kumbuka sina hii. Sita pita, juu kwetu, sisi hatuna pesa. Kwetu, nyumba ni ya matope. Kumbuka kwetu, hakuna stima. So we unaangalia ile hauna. I came here as your brother to tell you, even what you don't have, God can use it for you to become a champion. So, even if wewe unajiangalia inwards, you see what you don't have. What you don't have can end up working for you to be ahead of all the others who have everything. The second one, nikienda kumaliza. Mumesikia hii story, na nimiliandika kwa hiyo kakitabu yangu. Siku moja, mtu wako hapa kwa Bujoi. Ako na shaba ya ikatano. Mtu akatembea kwake akamwambia, wewe Kipruto, unajua ukipata diamond ambayo inatoshana gumi kama hii, unaweza nunua hata nyumba kubwa Eldoret Town ya gorofa ikue yako. Na unajua ukinunua ama ukipata ingine kubwa kubwa kiasi, hata utanunua hata town mzima ikue yako. Kipruto hakulala. Akajua, hii diamond inapatikana aje, nipate ndio nikue mtu successful. Kipruto hakulala hiyo siku. Wale watu wanauza mashamba, akawaita mabroka wa shamba. Akawaambia, mimi nauza hii shamba yangu kwa sababu nataka niende nikatafute diamond. Shamba ikauzwa. Akapewa milioni yake kumi, akaweka kwa mfuko. Akasema, mimi naenda kutafuta diamond kwenye inapatikana. Akazunguka Kenya mzima, hakuna diamond. Akaenda nchi jirani, akatafuta, hajapata. Akiwa huko bado anatafuta, bado anatumia ile pesa aliuza shamba. Alienda hivyo, akatumia pesa yake yote ya shamba, ikaisha. Kama imeisha akiwa nchi jirani, mtu yule alinunua shamba, akapata mgeni, walikuwa wanasoma na yeye shule. Akamwambia, wewe, wakitembea kwa mto yake, wakaona mawe ina sign pale kwa mto. Huyu jamaa ametembelea the new land owner. Akamwambia, hii mawe ina sign ni mzuri sana. Mimi naona kama ni ile inaitwa diamond. Yule Kiproto akamwambia, wewe una akili mzuri. Hii ni mawe tu mingi sana hapa, angalia hata kwa mto ni mingi. Akamwambia, mimi naona kama ni hiyo. Wakazozana. Huyu mwenyewe akamwambia, badala ya kuzozana, wacha tuchukue ipelekwe kwa government chemistry ama laboratory, ndio waangalie hii mawe ni nini. Mawe kupimwa ikapatikana ni diamond. Watu wa serikali kuja kwa shamba yake, wakapata the acres of his land was covered by acres and acres of diamonds. Yeye aliuza shamba kwenda kutafuta diamond, akaiwacha kwake. I came here to tell you, you will not leave diamonds at where you are. Ile Mungu already ameweka ndani yako inatosha. You will be successful. And in this modern area, in this modern economy, kuna mambo nataka msikie. Just mentioning,
What you do in this current age, you look at the sectors that are of that age. When you read a magazine called the Forbes List, unaangalia watu wanatajirikia sekta gani. As you study in school, it is important for you to know, at this age, as you go to university, you are more likely to become a billionaire when you have or you are in these sectors. One is IT. If you look at the Forbes List, you are likely to become more rich faster when you are doing business or working in the IT sector. Second, there is something nowadays called AI, artificial intelligence. When you look across the world, one of the most successful companies now in the US called Nvidia, it is now one of the booming companies that are in AI. Just like somewhere you'll go and Google later. I want to give you an interest of what you may do as you join university. The second one is finance. If you look from the US, here in Kenya, the most earners, the people earning more, are also in finance industry. You also look currently, the world is becoming conscious of what is around us. And when the world is becoming conscious, that is why nowadays, every growth is called sustainable growth. There is a lot allowed environment. So I have just given you a few. As you follow your dream, it is important also to follow the sectors of your age, the sectors of the age that you are learning, so that you are in tandem with the period and the age of your schooling. And ukifanya hii maneno yote ya masomo, know one thing. Nowadays, munaenda university, you all take BCom. Then everyone takes CPA. Then all of you take masters. So when you are called for an interview, ambayo imeandikwa vizuri sana, tunataka BCom and CPAK, for example. Munajipata muko watu 100 kwa positions mbili. What is it then that distinguishes that it is you to be taken? Mushaenda interview and you are all qualified. That is why mumeitwa hiyo interview. Then, what is it that the interviewer is looking for? Si akiangalia CV, aone uko na BCom, na aone uko na CPAK, anawaita kufanya nini? I want you to know one thing from today. As you go to school and study your CPA, you study your BCom, your masters, let your CPA and masters not be on the paper of your degree graduation. Let it be inside of you. Governor will tell you many times anaita mtu interview. Ameandikwa hapo ako na first class. Ako na degree bili. But ukiingia kwa interview room, the governor is still waiting for the person with the first class because they can't see one in you. So as you study also, let what you are studying reflect inside you. And that is your character, your personality. Keep refining your character. I can tell you without a doubt, the promotions in many companies, also in government, has more little to do with your paper qualifications and more to do with your character, your personality. How are you as a human being? How are you as a person? Even before somebody reads your CV, continue cultivating that. And you can do that by being in an environment ambayo uko ya shule, where you can do a lot in terms of improving your personality, improving your character, improving your emotional intelligence, so that you become that person who reflects in your CV. Ukuwe na heshima. These things, they look so banal. Unajua ni vitu tuliambiwa from nursery school. Nikiwaambia mnashidwa. Huyu mtu alikuja tu kutuambia tukuwe na heshima. Those things that make you a person nowadays, I'm just repeating, are more important than the paper that is in your CV. So let that person be refined every single day. Sasa mimi nimekuja hapa na tumekuja pia maneno ya prize giving. Nishamaliza kuongea, nipigieni makofi tafadhali.
Na kwa sababu nimemaliza na nimekuja prize giving, sitaita watu hapa mbele. Nitasoma tu ile nimeona, nimeguzwa pia mimi kuchangia kama prize giving. And before I do that, my brothers and my sisters, I really want to wish you the very best in your KCSE. And I want next year at a time like this when we come here, that majority of you will actually come, and I ask Mheshimiwa Marianne to actually give some of you a chance who will already have succeeded and headed to universities. Mheshimiwa Marianne, you can parade them so that even those who will be Form 4, they see the number of people who are already transitioning to various universities. And ndio niite hizo present zangu, and I will not call them here. Ndio tuingie kwa hiyo. First of all, I really want on behalf of all of us here, tukiwa hapa na the county, to register our heartfelt condolences to the parents and loved ones of the students who lost their lives in Hillside Academy in Edarasha in Nyeri County. Hii ni kitu ambayo sisi wote imetugonga sana kama nchi, na sisi tunawaombea sana wale wazazi wamepoteza watoto wao. Mungu aendelee kunakuwa nao, and we wish that they get the peace that surpasses all human understanding at this very difficult moment ambao wanajiuliza maswali mengi. Secondly, vile serikali imesema uchunguzi itafanywa, tutawachia serikali hiyo kazi, because we know our government is competent enough to be able to unravel what actually happened. Lakini kwa hayo yote, poleni sana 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 to the entire fraternity of Edarasha in Keni in Nyeri County. Ya pili, tumepata hapa viongozi wetu wa union wakiongea, na mimi pia nataka nipongeze walimu wote wa Kenya. Walimu wa Kenya are the ones who have shaped us, and we respect them, and we want to commend them for the decision they arrived at. Ya kwamba hii third term iko na umuhimu sana kwa katika kalenda ya masomo Kenya, na nashukuru sana our unions for sitting down with government na wakakubaliana maneno ya CBA. Na kazi ya union ni hiyo. Mimi napongeza NAT na KUPET. Kazi yenu ni kuvinya serikali kabisa. Mtufinye, mtufinye, walimu wasaidike. Because that is the work of the unions. The unions, they exist for redistribution. Even in the private sector, the unions, they exist for redistribution between where the money goes. Is it in the profits or in the wages? And therefore, unions do a fantastic job in making sure that we have an egalitarian society. When more people are earning more, then we have a more equal society. Na mimi nawashukuru sana kwa sababu sasa naona wanafunzi wataendelea na kusoma wakiangaliwa na walimu wetu, kwa sababu nimesikia vizuri kabisa ya kwamba ile matatizo imekuwa imeisha. I also want to reiterate, you know, many times I say this, and the JSS teachers wanasema this is the 59th time tunaongea hii mambo. Hii ni mzigo nilichukua mimi kama Dede Nyoro, nikasema even if I represent Kiharu as a constituency, we are also in the National Assembly. Na nikachukua hii mambo ya JSS, na nikasema even if it is difficult and hard, nitapapana nayo. And I want to request the TSC very humbly. We know TSC is a commission that is independent, but I also know in parliament tumeweka pesa ya confirmation of the JSS interns or teachers into permanent and pensionable. I want to request TSC, tafadhali, hii kazi yetu ya kuongoza watu, sisi tunapewa kura, tunajua mambo ya kuongea na wadosi, na wadosi ni wananchi wa Kenya. Please, mimi nataka kuuliza TSC kwa unyenyekevu, give an official communication to the teachers who are currently JSS interns
on the date that you are going to confirm them into permanent and pensionable. Please give that official communication so that the JSS teachers can actually know and they can be able to budget when is this date that they are going to be confirmed. We have had the voices from us. We have had the voices from the National Treasury. We have had the voices even from the Minister or the CS for Education. And therefore, it is important for TSC as the employer to give the official communication so that the JSS teachers can act with certainty. Na hayo mengi, mimi nataka pia niulize viongozi wote, especially sisi wana siasa. Tumetoka kwa uchaguzi mwaka wa 2022. Juzi tu. It will be very tragic if we still perpetually continue to do campaigns. It is important sisi wote tushikane mkono, tujue adui yetu sio huyu ama yule. Adui yetu ni mambo ya kupea wakulima wetu wa majani chai bei mzuri ya majani chai yao. Adui yetu ni ku make sure wakulima wetu wa maziwa wamepata bei mzuri, is to make sure that our coffee industry is booming. It is to make sure that we unlock all the stalled projects. Sisi wote tukiweka akili yote pamoja. Na kwa sababu kila mtu wako na kazi yake, kila mtu afanye yake na tufanye vizuri kabisa.